mambo ya Misheveve na uliza? Misheveve na Saboti. Uliongelea wapi mwaka gani mambo ya Misheveve? Misheveve na Saboti ilipatikana hapa upande ya Saboti. Shamba naitwa Chetambe Farm yenye ilikuwa ya former minister Elicha Mwangale. Kama ulimkumbuka Elicha Mwangale, the former minister. Ndio. Wakurukaja. Sasa kuna mzee alikuwa hapa anaitwa Stephen Omuse. Sasa Fira alikuwa kwa nyumba na mama ndio yeye anapika mboga na kijana yake na anatokea huku. Akamuuliza, mama umepika mboga gani? Sasa Fira mama alianza kumuelezea. Kijana hakuritika na babake alikuwa kwa kitanda huyo mzee Stephen. Ndio. Na kijana akasukuma mama huko. Mzee kuona mama analemewa kuamka aweze kufanyanga mwanamke wangu na niko hapa. Na huyo anachukua kiti moto ya ambaye mama alikuwa ameketia na amesukuma huko mama na kulima naye mzee kwa shingo. Ikamumanyua kabisa. Na kijana alikuwa ameulizaje mama? Si ilikuwa ni mambo alitaka mboga gani, ulipika mboga gani? Ndio. Mama akasema ni Misheveve, lakini kijana asema alitaka Saboti. Hata angawa msame ameumizwa na ameangamia amesimia, kwa hiyo kumpika kijito cha kimoto. Ndio. Kijana hakuridhika, akasema paka nimfuate nihakikisha, akaanza kumtafuna vidole kama omena. Ndio sasa akamdelete. Akampigia hesabu ya minus kwa uhai ya mzee. Hesabu ya minus. Ni hivyo sasa. Unasema wewe ni chifu hapa Saboti tu? Mimi ni chifu ya Saboti. Majina yangu ni Protas Wechuli Sifuna. Protas Wechuli Sifuna, mwami wa Saboti.